poppin', what's poppin'? It's your boy Viva, the boy Vani Scacca di Souza. We taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vani Scacca. Katika video reaction all the way from 257 Burundi kama Burundi au sio Buju kama Mbula fulani anatokea msanii all the way from Bantu boy kama Bantu boy anaitwa Kiri Kuu Akili. Huyu Kiri Kuu bwana, video yangu ya kwanza kuona ilikuwa nyimbo ya subuhi au sio? So kamshirikisha Big Fizz as usual, nyimbo inaitwa Binua kama Binua. Watu wengi wameomba nyimbo ya Binua. I'm so excited to kanikangalia unyama all the way from Burundi. You know what? It's a Viva the boy Vani Scacca di Souza. Subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kama kingere, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Hey, yo Burundi, let's go kwa Kiri Kuu kama Kiri Kuu, tumuone pale. Eti jina la Kiri Kuu. You know what? Eh bwana, let's go now. No, they don't set flat in. Uwe na Kiri Kuu. Kiri Kuu! Let's go. Ato Bantu Boy Entertainment wakiongoza na Big Fizz of Flani. Let's go now. Kiri, talk to them. You know what I'm saying? Unyango is mwing kumbe jamaa mcharaji. Unanifanya niko mtani na jiona kingi. Nikutazama ka comedy za kigingi. Ma Kiri Kuu kama Kiri Kuu, alafu ana bonge, kuna demo ana bonge la chula kuda da deck. Unapotikisa unatikisa madingi. Sogeza gwede gwede ni kuchingiringi. Pinda mgongo, pinda mgongo. Kanishinda nitembele magongo. Ni yumbe yumbe kama nimekunywa gongo. Ni yumbe yumbe kama nimekunywa gongo. Eh man, I like this guy. Cheza nami paka nichoke mgongo. Mina misuka, krisuka fufuka. Haina makosa, mtoto kabinu. Nimependa kwamba nina misuka. Let's get it. Yumbe yumbe kama nimekunywa gongo. Cheza nami paka nichoke mgongo. Mina misuka, krisuka fufuka. Haina makosa, mtoto kabinu. Binua yo hapo yo. Mtu ka kuda da deki. Alitwa Kiri Kuu Akili. Yuko na bonge la chula mzee. Kabinua bandika bandua na foroza da. Burbamba. Fanya kama unashika vidole vya miguu. Inua kiuno kaza miguu. Binua mgo. Eh man, nimependa nyimbo. Nimependa inaitwa Big Fizz all the way from Bantu Boy Flani vya unyamwezi mwingi. We go na. Fanya kama kwa shambano na ngwambi tungu. Ina manone kachugu. Binua, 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 you know what? All the way from Burundi, it was Kiri Kuu once again. Jamaa anaitwa Kiri Kuu kama Kiri Kuu. You know what? Burundi to the world, let's go now. Hebu chungulia kwanza. I like it, man. Nimeacha njia. Sijui ni pacha. Hebu chungulia kwanza. Sisi wamesereko. Sisi nyingi jasho kama tuko mafuriko. Wale jamaa alo mbaya huyo. Anamnyonyoa kuku kilo mbaya. Sisi nyingi jasho kama tuko mafuriko. Yuno kama tuko mafuriko. Zungusha zungusha ongeza mama viungo. Mina misuka, krisuka fufuka, haina makosa, totoka binuka. You know what? Binuka, binua, bandika, bandua, na foroza da. Burbamba, fanya kamu na shika vidole vya migu. Inua kiuno kaza migu, binua mgongo, fanya kamu. Eh wale, mika nifurahisha sana mshikaji. Amenifurahisha sana kwa sababu yuko comfortable sana kwenye kuchana. Yuko comfortable sana kwenye kuongea Kiswahili na kuchana Kiswahili ile mwanzo mwisho mzee. You know what? Bwana unyamo hizi mwingi. Kiri Kuu kama Kiri Kuu regona. Shambano na ngwambi tungu. Na manone kichugu. Binua mgongo. Binua. Asa binua.
Anapiga piga kofi kidogo. Aitwa Kili kwa anapiga kwanza pale kofi. Binua mgongo wewe. Cheki jeje hilo. Demu ana bonga na jeje. All the way from Buluni 257. You know what? Hey man, a big fizz wa jaimba bwana. Eh? Eh? Fanya kama unashika vidole vya miguu. Inua kiuno kaza miguu. Inua mgongo. Fanya kama unachuma vitunguu. You know what? Fanya kama kwa shambano na ngwa vitunguu. Eh, na ngwa vitunguu. Inua mgongo. Inua. Hey, inua. Hey, afuja ma. Anagusa usa pale kidogo ile pa. Pa. Inua. Hey, inua. Inua. Inua mgongo. Hey, amote. Amote. Amote inua mgongo. Nimemaini sana, nimemaini sana. Unyamu wezi mwingi sana. Kulikuwa jimbo itua sugua, ESM itua binua. You know what, my girl. Ametisha sana. E bwana anaitwa Ah. Hiyo watu. Vipi tena? Kule da deck. E bwana anaitwa Akili Kuu Akili pamoja na Big Fizz all the way from Burundi. 257 flani hivi buju kama Bujumbura flani Burundi kama Burundi flani all the way from Bantu boy Kili Kuu flani. Nimemkubali sana, yuko fresh kwenye kuchana. Unyamu wezi mwingi sana. Asante kwa kwe ambao ulisagesi nifanyo reaction nyimbo hii. Nadhani umefly, au sio bwana? Kili Kuu kama Kili Kuu nimemwona Big Fizz mzee wa Yanje bwana. Mzee wa Ubusa kama Ubusa. You know what, mzee wa Konzi. Au ene toka Konzi, right? Takuwa Konzi kama Konzi. You know what, it's a Vibani boy Vani Sakani Sosa. Usawa subscribe hapo chini kwenye bread butter. Watano notification kwa makingere. Unakuwa kwanza kupata reaction kazi ya kenyapo. Bebe usawa kudondosha komenti yako chini hapo. Na niambio ngependa kitu gani nikifanya reaction kitu cha Burundi. Vibani boy Vani Sakani Sosa. It's all about Burundi flani. Burundi the world. Meet Vani Saka once again. Thank you guys.